Orientation culturelle, wala maelekeo mapya. Makazi mapya na kukaribishwa. Leo, tunataka tuongee kwa maisha yako mapya hapa mwinchini Amerikani mwa hii orientation culturelle wala maelekezo mapya. Nani mwenye alipewaka hii orientation culturelle wala maelekeo mapya mbele yangi hapa mwinchini Amerikani? Na kwa nini orientation culturelle wala maelekeo mapya ni muhimu? Ni kwa juu tuone pamoja giza makazi mapya na kukaribishwa binafaniwa na giza NSC itakusaidia responsabilite yako sheria ya mwetazini na giza utezi kwa mwenye inchi mzuri na opportunite zenye tezi pata kama refugee na giza utezi tena kupatana na familia yako inyuliacha nyuma. Ndaeza nikakwambie ukamate notes wala uandike. Swali zozote zenye uko nazo utaziandika. Akisha tukimaliza hii presentation utezi kuuliza zile swali zako. Karibuni sana mnyumba yenu mpya hapa Philadelphia. Philadelphia ni vile ya kabambi sana mahali ya Pennsylvania na kaskazini mashariki ya hapa Etazini. Tunafurahi sana mtajenga maisha yenu mapya hapa. Nationality Service Center pia inaitwa NSC. Ni jina ya shirika ya makazi mapya mu Philadelphia. NSC haiko sehemu ya government ya USA. Lakini ni shirika ya ndani kwamba itakukamatisha kukuongoza wewe giza utaanza maisha yako hapa. Kama shirika ya makazi mapya, NSC itakusaidia wakati kidogo wa mwanzo ya kukukaribisha na kukushirikiana habari na kukunganisha na resource kwamba unataka na unahitaji. Wakati wa makazi mapya tunakuomba kukupa hizi service ambao tutaongea leo, lakini unaomba kuchangamuka kipindi hiki. Nationality Service Center pia inaitwa NSC. Ni jina ya shirika ya makazi mapya mu Philadelphia. NSC haiko sehemu ya government ya mwetazini. Lakini ni sheria ya ndani kwamba itakukamatisha kukuongoza wewe giza utaanza maisha yako hapa. Kama shirika ya makazi mapya, NSC itakusaidia wakati kidogo wa mwanzo wa kukaribisha na kukushirikiana habari na kukunganisha na resource kwamba unataka na unahitaji. Wakati wa makazi mapya, tunaomba kukupatia service fulani ambao tutaongea leo, lakini unaomba kuchangamuka kipindi hiki. Kuwasiliana na NSC. NSC natumika kutoka saa 3 za asubuhi mpaka saa 11 za magharibi. Na hizi ndiyo masaa za kawaida za kufanya kazi hapa mwekazini. Unaweza ita case manager wako wakati wa hii masaa ya kazi na unamuomba randevu. Kama haumpati case manager wako kusimu, utaweza kumwachia ujumbe ufupi wa sauti uko na jina lako na nimero yako ya telefoni, na pale case manager wako atakuita na mtafasiri au interpreter wa kutelefoni haraka ngiza anaweza. Kama hakuache ujumbe wa sauti na hizi habari zote za mfupi, case manager wako hawezi jua ni nani alimuita. Tafadhali usiache ujumbe wa sauti mwingi kusimu ya case manager wako. Wafanyakazi wa NSC wanasaidia wakilia wengi na wakati mwingi hakuna muda wa kujibu simu yako. Lakini atakuita kwa haraka kama anaweza. Kama unakuja directement kwa NSC bila rendezvous na wafanyakazi anataka kuzungumza nawe, unataka kuzungumza na mfanyakazi, hawawezi kuwa na uwezo wa kuzungumza na wewe. Na vitaweza kukuokolea muda na pesa ukianza baita kusimu na unawalomba rendezvous mbele ufike kupiro yabu. Ni muhimu pia
Kukuya kuhandevu ulipewa na wafanyakazi wa NSC kwa wakati ili waweze kukusaidia bora. Kuheshimia saa ni moja mwa responsabilite zako za kushirikiana na NSC. Kuheshimu mipaka. Ni muhimu uelewe kwamba wafanyakazi wa NSC wanatumika kwa msingi mkusaidia baklion. Kwa bahati mbaya, sheria za kazi hii hazituhusu kuchangia chakula na wewe au kutumia muda pamoja kama hatuko mkazi. Na hatuwezi kuitika zawadi. Na tena, tafadhali elewa kama wafanyakazi wanaweza kuwa na wasiwasi kama unabagusa katika maana ingine kama haiko kuwasalimia na mkono. Hudumu wako wa afya. Kwa mfano, wafanyakazi wa NSC watakuonyesha njia ya kwenda kurandevu yako na doktor siku ya kwanza. Na watakuonyesha ngiza ya kuingia kwenye doktor anatumikia. Mfano, ngiza ya kuandikisha jina lako ukifika kwa mganga na ngiza utaomba, mtafasiri na vingine. Alakini, kwa hii randevu, utakuwa na oportunite ya kusumbulia magonjwa yako wala uulize makestion yako direktema kwa doktor. Na tena utakuwa responsable ya kukumbuka ngiza utezi hudia kwa doktor kwenda kuzitunzisha kwa randevu ingine yenye itafatia. Tunasikia kama mtu wa mupia mwenye unaingia hapa muetazi ni kapa kingaliki vya mingi venye ukingamu unajifunza na uko na vya mingi venye unapasha kukumbuka na kusikia. NSC itafanya kenye inapasha kukukamatisha kwa juu usikie sisteme yavo sa nyumba yako ya kwanja. Na tena, utaweza kutia mpango ngiza utezifanya we pia na familia yako kama strategi ya kutumikisha hii system. Strategi za mingi za mzuri za kutumikisha zikomo kuandika notes zenye tutezi kukamatisha, kukumbuka informasyo zenye ulipewa na tena kuuliza batu wenye mkona umu community benye wanabakia hapa masiku mingi. Na tena weko na experience ya kukushinda wa kukamatishi. Utezi ona NSC iku na kukamatisha kwa juu, iku konekte kwa ingine maagence wala organizasyon. Alakini, usikie kama NSC iku separe na tena aina charge yoyote muma decision wala mpango yote wenye watezi kukamata. Wafanyakazi wa NSC watakuongoza kwa jamii yako mpya na kuhakikisha kama unapewa service za msingi wakati unafika Philadelphia. Service hizi ni za wakati mdogo. Ni muhimu kutumika na wafanyakazi wa NSC na kushirikiana nao mkubadilisha maswali na wasiwasi unazo. Utatumika nao kwa kushirikiana. Wanatarajia kutelekeza jukumu kubwa mkukukaribisha. Kukua programe nyingi mwenisi, unaweza kuwa unastahili. Na utakuwa nafanya kazi na bati tofauti kwa mambo mbalimbali. Mkazi ingine, wafanya kazi wa NSC mamoja batakusaidia kutafuta kazi na timu ya afya batakusaidia mkuonana na doktor mara ya kwanza. Sahi unaandikishwa mu resettlement program au makazi mapya au programu ya kukaribisha. Na utakuwa nafanya kazi na resettlement team. Mabadiliko wa service. Unaweza kukutana na wengine wa client kwa NSC wala wengine wenye walipokewa na wengine mashirika. Wanapewa service wala msaada wenye uko tofauti na wewe. Na hii unaweza kutokana na tofauti katika dossier, programu waliyoandikishwa hapo
au wakati wa mwaka waliofika. Na hii service zetu kuangalia kama itakuwa tofauti kulingana na mahitaji ya malengo haya kama mbalimbali tofauti. Uhusiano wako wanaoishi katika mgini wala state mwingine wanaweza kupewa msaada kwa njia tofauti. Kwa mfano, rafiki wako katika Texas anaweza kupewa pesa kidogo ya msaada ya kumsaidia, sababu inawezekana kama kuishi mu Texas adiko ngumu sana kama kuishi mu Pennsylvania. Kwa upande mwingine, watu wanaoishi katika California wanaopewa msaada, wanapewa pesa za msaada mwingine nyingi kila mwezi kwa sababu ni kali kuishi ndani ya mji huo. Kila mjini na state inaweza kuwa na faida tofauti, na kila makazi mapya iko na services zao kwa njia tofauti. Sasa tutaangalia kwa services zetu katika hapa mwisi. Mabadiliko ya service. Unaweza kukutana na bengine ba client kuyenisi, wala bengine wenye walipokewa na mashirika ingine, wanapewa msaada wala usaidizi wenye uko tofauti na wewe. Hii inaweza kutokana na tofauti katika dossier, programu walijiandikishamo au katika wakati wa mwaka walifika. Na hii service zetu kuangalia kama itakuwa tofauti kulingana na mahitaji na malengo kama mbalimbali tofauti. Uhusiano wako wanaoishi katika mgini wala state mwingine wanaweza kutana saidizi kwa njia tofauti. Kwa mfano, rafiki yako katika Texas anaweza kupewa pesa kidogo ya msaada ya kumsaidia, sababu inawezekana kama kuishi mu Texas haiko ngumu kama kuishi mu Pennsylvania. Kwa upande mwingine, watu wanaoishi katika mgini wa California wanapewa pesa nyingi za msaada kila mwezi kwa sababu ni kali kuishi huko mu California. Kila mji na state unaweza kuwa na faida tofauti, na kila makazi mapya iko na services zao kwa njia tofauti. Sasa tutaangalia kwa services zetu katika mwenesi. Fedha kazi mapya. NSC inapewa fedha za kusaidia na gharama za kazi mapya. Njia ya kawaida ni kwamba fedha hii inaweza kutumiwa kwa ajili yako kukulipia kodi kwa mwenye nyumba, msingi, vyombo na vitumikisho vya nyumba vya kawaida vya lazima penye unatumikisha, chakula ya masiku kidogo ya kwanza, na ungali unafika mahitaji ni tokeni ya kukusaidia kukamata bus, na pesa kidogo na ungali unafika, case manager wako atakupatia application ngisi utatumia franga hizi zilitumikishwa. Fedha ya makazi mapya. NSC inapata fedha ya kukusaidia na gharama za makazi mapya. Njia ya kawaida ni kwamba fedha hii inaweza kutumiwa kwa ajili yako, ni kusema kukulipia kodi yako ya nyumba kwa mwenye nyumba, msingi, vyombo na vitumikisho vya nyumba vya lazima penye tezi tumikisha, chakula ya masiku kidogo ya kwanza na ungali unafika mahitaji ni tokeni ya kukusaidia kumuvis, na pesa kidogo na ungali unafika, kesi wako atakupatia explication kisa fanga hizi zilitumikishwa. Nyumba. NSC naomba kutafutia nyumba ya salama, iko na usafi,
na maoneo mzuri. Asili ya mpango wa makazi mapya ni kwamba tunaombwa kutafuta nyumba na tunapewa muda mdogo wa kuipata mbele ufike. Tena pia tunapewa muda mdogo wa kutia vitu kati ya nyumba hii. Hii inatulimite kwa uchaguzi wetu katika nyumba na vya mnyumba vinapatikana kwa wakati huu. Na tena ni kwa nini hauna kiasi ya kusema ngiza nyumba yako inaonekana. Katika siku zinakuja, utezi kuwa na uwezo wa kupata nyumba ya mahitaji yako. Msaada wa shirika. NSE naomba kukuombea kitambulisho kia Social Security Card na faida ya welfare na muda kidogo na ungali unafika mwitazini. Msaada wa wakimbizi. Faida ya welfare inatokea kupiro ya welfare. Inapatikana mkusaidia wakimbizi mkulipa mahitaji yao. Lakini ni mudoko kwa kiasi na muda wa kuweza kupatiwa. Kutokana na sababu mbalimbali kama vile ukubwa wa familia kwenye ulipokelewa, hali ya familia, mapato, wakimbizi tofauti wanaweza kupewa servisi mbalimbali. Kuna aina ya msaada wa serikali. Na sasa wewe na case manager wako munapasha kujadiliwa muhimu wa kufanya kazi katika Etazini na programu tofauti za makazi ustahili. Case manager wako atakuelekeza kwa programu ya kazi katika mahitaji yako. Kila programu iko na sheria na majukumu tofauti. Responsabilite za mkimbizi. Kumbuka kama NSE itakuunganisha na biro ya welfare na unesha kutana na case worker wako wa welfare. Iko na habari yote kuhusu faida yako na ngisi utakuna zipewa. Kama kuna swali yoyote kuhusu faida zako, ni mzuri kuuliza case worker wako wa welfare hapana case manager wako wa NSE. NSE haina role wala jukumu mkukamata mpango kuhusu faida yako. Kwa juu biro ya welfare ni sheria tofauti na NSE. Unesha kutana na case worker wako wa welfare. Unaweza kukumbuka sura yake au jina lake? Kujifunza Kiingereza. NSE inaomba kukusaidia kujiandikisha mshule ya Kiingereza kulingana na nivyo yako. Kujifunza Kiingereza itakusaidia kufanikiwa katika etazini. Kujifunza lugha inachukua muda ambao itakuwa inatofautiana kutoka mtu mmoja na mwingine. Kiingereza itakusaidia kupata ajira, kuzoea mfumo wa shule, kuchukua asili, kwenda kuimea, kukutana majirani zako na kikalimifu zaidi kushiriki katika jamii wala komuniti yako. Ni muhimu sana kwako kuelewa kwamba ni lazima kutafuta kazi na kufanya kazi wakati wa kujifunza Kiingereza. Sio ukweli kuchelewesha kazi kwa sababu unataka Kiingereza yako kwanza ikue bora. Utajifunza zaidi Kiingereza kama unakitumikisha katika sehemu za kazi. Kuandikisha shule. NSE inahitajia kuandikisha watoto katika shule wenye weko na kipimo kia miaka 5 na 18. Watoto hawezi kwenda shule hata wao unana na doktar wala na mganga na hawayapokea vaksin yao ya kwanza. Kwa bahati mbaya, hii inaweza kwa sababu ya kuchelewesha kujiandikisha shule. Sazi moja, unaweza unataka kuenda shule, lakini hali ya familia yako inaweza kuhitaji wanze kwanza utumike, utafute kazi kabla ya kuendelea elimu yako. Mara moja, uko natumika na masaa ya kazi
ya kawaida. NSC inaweza kukusaidia kufanizia uchaguzi wa elimu bora. Kwa njia hiyo, utakuwa na uwezo wa kusaidia familia yako, pia na wewe pia unajisaidia na lengo yako binafsi ya huru na elimu. Haki za wakimbizi. Kila mtu anayeishi Tanzania ana haki za msingi za kiraia kama vile uhuru wa kusali na haki ya msaada wa kisheria. Wakimbizi wanaruhusiwa kufanya kazi katika Tanzania. Watu wengi wana miaka juu ya 18 wanahitaji kufanya kazi. Kama huyajua lugha mzuri, una haki ya utafsiri katika biro zote za serikali, kwa daktari na shule. Kama unahitaji mkalimani, usisite kuomba umoja. Kuelewa habari mpya kabisa katika lugha yako ya kwanza itakusaidia kufanya maamuzi kuhusu maisha yako katika hapa Tanzania. Na pia ni haki yako kufanya maamuzi ambayo ni bora kwa ajili ya familia yako. Kama maamuzi wako hana inakiuka haki za wengine au kuvunja sheria yoyote ya nchi ya Tanzania. Majukumu yako, responsabilite zako. NSC kunafanya kazi kwa kushirikiana na wewe ili wewe na nyumba yako mufanikiwe mukuishi katika Philadelphia na kuanza maisha mapya hapa. Tena ilivyoainishwa, majukumu yako katika maeneo mengi katika mwelekeo huu, lakini sisi tutasema tena kwamba wewe uko mtu mkuu katika maisha yako. NSC kwa hapa kama msaada kwa ajili yenu katika kipindi hiki cha mpito na kujifunza. Watu binafsi na familia wanahitaji kujisaidia na kujitegemea mapema uwezekanavyo, hasa kwa sababu msaada wa sheria ni wa muda mdogo. Ni muhimu pia kwamba kujifunza sheria za mwetazini na kujifunza Kiingereza ili uweze kuwasiliana na wale walio karibu nawe. Tutazungumza baadaye majukumu ya muda mrefu ya serikali na gisi ayo wanaweza kukusaidia kufikia malengo yako. Wanaume katika miaka 18 na 25 ya ukubwa wanahitajwa kujiandikisha kwa ajili ya hizi services zenye walichaguliwa. Programu za service za serikali kwamba zitaendelea kufuatiliana kwa watu ambao wanastahili kwa ajili ya services za kijeshi. Kama kuko lazima ya kutumikisha wajeshi, wote pia ukikuwa mwenye inchi wala ukikuwa immigrant unapasha kujiandikisha. Case manager yako wa kuenesi atakusaidia kwa hii. Kubadilisha adresi yako. Kama unataka hama, lazima kila mtu katika familia yako ajaze na mutume hii form ya UCIS AR11, form ya mabadiliko ya adresi wakati wa masiku 10. Munaweza pia kupata form hii wala habari zingine zaidi kutokea kuenesi. Watu ngapi wanataka kununua motogar mumasiku wenye ikombele? Na tena wangapi wenye wanataka kununua nyumba mumasiku wenye ikombele? Hizi zote ni malengo watu mingi weko nazo hapa mwetazimi. Na tena hivitu biko bei sana. Itezi chukua muda, msingi imara na mpango ya masiku wenye ikombele. Alakini utaweza kutumika na bank, na itaweza kukukopesha na ile ndoto yako ikuwe ukweli. Bank itatumika nawe, bank itatumika na wale wanaonesha credit nzuri. Mukulipa deni, kama deni ya OEM, mukulipa kila mwaka na tena kulipia wakati. Hii itakusaidia kujenga credit nzuri yako na familia yako. Kulipia deni yako ya EOM. Unapaswa lipa deni yako ya usafiri ya EOM. Hii deni inagawula vipande vya kila mwezi. Hivyo utaweza kulipa wewe na familia yako.
Hapa juu kwa ekran peko foto ya mfano wa hii deni. Utaanza kupokea barua ya mkopo nyuma ya mwezi sita, nyuma ya miezi sita na uko mhitajini. Kama uko na swali yoyote kuhusu malipo hayo ya kila mwezi, unaweza kupata hizi information hapo juu kumkono wa kulia. Kama unapata barua ya kukulipisha na bado hauyapata kazi, ni lazima uwaite na uwaambie. Ukiishi katika kipindi cha mwaka moja, utakuwa stahili kuomba green card. Bila uombe green card, unapaswa kuhakikisha kama umeshapata vaccine zote. Sasa hivi, Christian ndiye mtu ambaye anasaidia ba client mkuomba green card, mkutumikisha form ya E-485. Wakati yako ikifika ya kufanya hii application, unaweza kuomba rendezvous, muongee jinsi gani anaweza kukusaidia. Kuunganishwa na familia. Kama mkimbizi, una uwezo wa kuhitaji mke wako au watoto wako wenye wako miaka chini ya 21. Wanaweza kukufata mhitajini. Lazima uombe prosediri katika miaka mbili kutokea siku ulifika mhitajini. Kama unastahili na unajaza fomu ya E-730 kwa hii program, NSE naweza kusaidia kwa maombi haya. Kuvunja sheria. Kufata sheria katika hitajini ni muhimu ya kuwa mwenye nchi wema, tena ni katika ya majukumu yako kwa serikali. Kuvunja sheria ni konsekansi mkubwa sana, kama vile kufungwa mgereza, kufukuzwa au kutokuwa na uwezo wa kupata green card. Wakati unafuata sheria na unaonesha kama uko mwenye nchi wema, unahakikisha kama uko na msimamo mzuri wa kufikilia malengo yako ya kuwa mwenye nchi wa Itazini na uwe mwenye nyumba. Watu wote wanakaa mwitazini, nawe pia ni lazima kujua sheria ya Amerika, kama vile ya kuhusiana na pombe, madawa ya kulevya, kunyanyasa mtu nyumbani na kuchunga watoto. Ukizoea zaidi mwitazini, unaweza kuuliza maswali na kujifunza zaidi sheria. Sheria kuhusu watoto. Tutaongea pamoja sheria muhimu ya gisi kila mtu atezi kwa salama. Kwa mfano, bae merikebe kuna sheria kuhusu kuchunga watoto na kuangalia. Watoto mwetazini wanapasha kuwa na mtu wa kuangalia wakati wote paka wanakuwa wakubwa kutosha na kujichunga bopeki. Hii ni kwa juu uwe uhakiki kwamba watoto wako wiko salama. Watoto wataweza kuwa tayari kupakia upeke kama wiko na uwezo wa kutoka shule na kufika kunyumba salama upeke. Kama wanaweza kujua kufungula mlango na kuingia mnyumba na kufunga mlango mzuri kama wiko ndani ya nyumba. Na kama wanajua kusema majina yao, manimero zao za telefone na adrese katika urgence. Na kama wanajua kutumikisha telefone, wala wanajua kuita wajirani na wanaomba usaada. Na kama wanajua jinsi gani na wakati gani wa kuita 911. Na kama wanajua jinsi gani ya kujitunza, wala kujitia bandage, wala kifuko, wala kujimwangia maji ya baridi kwenye alivungua. Na kama unatia mtoto wako katika njia ya mubaya wala kwenye atajiumiza, na hachungwe mzuri wala unaneglige mahitaji yake ya msingi, pale utakuwa na matatizo na utakuwa na shida. Na pia peko sheria kuhusu ngisi ya kudisipline watoto. Mukiltire ya Amerika
Kuhusiana disipline ya watoto inaweza kuwa tofauti sana na kilitire yenu. Baamerikani gisi wanadisipline watoto kwa kiwaida ni kuchukua raha yao wala kuwakatalia kucheza na warafiki zao au banawakatalia kuangalia television. Kwa bahati mbaya, gisi ulikuwa na disipline ya watoto wako masiku ya kupita wala zamani, binaweza kuonekana mbaya mwetazini. Ni mbaya mbele ya sheria kuhumiza mtoto wako na unavitaka. Batezi wa kunyanganya, batezi wana kunyanganya watoto wako kama ulibaumiza kumwili. Na tena ni muhimu kuelewa kwamba sheria hizi za sheria ziko zinahakikisha kama watoto wako salama. Sheria kuhusu unyanyasi ndani ya nyumba. Usalama wa familia ni muhimu katika itazimu. Kuko sheria kuhusu unyanyasi wa nyumba kati itazimu. Unyanyasi wa mnyumba ni kuwa na tabia ya kuumiza, kuongezea ko, kuumizwa kumwili, kukamatwa kwa nguvu, kwa bibi, au kwa wana, au kwa mtoto, wala mwingine mtu wa familia, au mwingine wa mnyumba yako. Kupiga wala kuumizwa kumwili na mtu wowote wa mfamilia yako ni kosa mbele ya sheria hapa mwetazini na utakuwa punir na sheria. Mfano wa unyanyasi wa mnyumba ni kama kusema, kuhitwa majina yoyote ya kuumizwa, kutumikisha mubaya franga wala pesa, kukatalia mwingine kupata kazi wala kuwakatalia kupewa pesa wala kuchangia SNAP au food stamp, kufuchika au kuiba au kuogopesha kumuiba vitambulisho vya immigration na kumkamata kwa nguvu. Hakuna huruma kulipo kunyanyasi ya nyumba. Kama unaumwa na unyanyasi, samahani, uombe msaada kwa mganga wako, daktari wala case manager wako hapa kwenisi. Sheria kuhusu pombe. Kuko sheria kuhusu kutumia pombe, tumbako, dawa za kulevya na bunduki. Ni makosa kutumia alcohol au pombe kufika unakuwa na miaka 21. Na tena, ndiyo miaka yenye unaweza kuwa nayo mbele utembeze gari. Kunywa pombe inaruhusiwa kama uko kwako kunyumba, uko mubar au uko mrestaurant. Ni kosa kutumia pombe kwenye kuko watu wengi na utaweza kuumbwa mali mkufanya hii. Ni kosa kufuta tumbaku mpaka uko na miaka 18 ya ukubwa. Kutumia madawa ya kulevya wakati wowote na kuwa na bunduki bila ruhusa. Kuhakikisha kama unafuata sheria itakusaidia kusipokuwa na barrier yoyote kwa mafanikio yako katika hapa mwetazini. Vitambulisho. Hapa kuko madokiman au vitambulisho utakuwa unahitaji kupata faida na service zote hapa mwetazini. Social security card yako ni ya lazima sana. Utakuwa naomba kupana numero ya social security na mwenye kukupa kazi wala kuomba faida, lakini usiwe naipa mtu wowote bila sababu na kama haiko lazima. Karte yako ya kazi yenye inaitwa employment card au EAD card inahakikisha kama mbele ya sheria
unaruhusiwa kutumika au kufanya kazi katika Etazini. Access card yako inakupa uwezo wa kununua chakula kwenye duka. Hii carte iko vert kwa mtu mkubwa wa familia na jaune kwa wengine. Utaweza kutumia karte hii kwa mganga wakati wa mwezi wa kwanza katika Etazini. Hii karte uliipewa na biro ya welfare. Ukiwa na shida yoyote wala swali, unaweza ita case waka wako waku welfare. Kila mtu wa miaka 16 kupanda lazima awe na state ID wakati wote. Kwa juu utembeze motogari katika state ya Pennsylvania, unapasha kuwa na permis de conduire au ruhusa ya kutembeza gari. Kupata hii ruhusa ya kutembeza gari, unapasha kuweza examen yenye inaandikiwa na ya kutembeza gari kwa juu upewe hii ruhusa. Access card yako na state ID ni karte unaweza kutembea nazo wakati wote. Kwa upande wengine, social security na EAD card yako ni muhimu uzilinde na uziweke kwa juu ni vigumu kama unazikosa kupata ingine. Kama unaikosa, vitezi kwa vigumu sana. Unaweza kulinda mzuri hizi kart na unaziweka mnyumba fasi ya salama katika nyumba yako. Activity. Eske hii ni responsabilite yako? Wala hii ni majukumu yako? Utasema ukweli au uongo. Ni responsabilite yako kujua na kuhusiana na kesi waka wako, wako welfare, na mwenye nyumba, na daktari wako, na masomo ya watoto wako, na chef wako wa kazi.